na kwa sasa nimetoka kuwa yangu ni kule Mboni za Kikima. Sasa endelea kusoma walimu wangu. Inasema nchi yako ni nchi ipi? Yaona akaulizwa nchi yako ni nchi ipi? Sasa nchi yangu ni nawe mtu wa kabila gani? Na mimi Yona akaulizwa yeye ni mtu wa kabila gani? Mimi ni mtu wa kabila, mimi ni Mkamba. Soma tusikia. Inasema twende. Akawaambiaje? Mimi ni Mwibrania. Tulia. Kwa hiyo nimeweza kujieleza majina yangu na Injili, habari njema za Yesu Kristo, na ndiyo maana tunawakaribisha ili ya kwamba tuweze kuanza mkutano wa mafundisho ya Biblia, na Mungu ataweza kutubariki. Mungu wa amani ataweza kutubariki wapendwa. Kwa hivyo mmekaribishwa yote, walio wa Kristo, wasio wa Kristo, mmekaribishwa kwenye mafundisho ya Biblia. Sasa mwalimu wangu, nipe kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2 yake ni ya kwanza. Timotheo wa kwanza 2 yake ni ya kwanza. Maandiko yanasemaje? Katika Timotheo wa kwanza inasemaje? Inasema hivi. 2 mstari wa kwanza inasema, soma. Basi kabla ya mambo yote, maandiko yanasema basi kabla ya mambo yote nataka dua. Mungu anasema kabla ya mambo yote. Mungu anasema kabla ya mambo yote Mungu anataka dua. Endelea. Na sala. Na Mungu anataka na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo Mungu anasema kabla ya jambo lolote kufanyika, Mungu anataka watu waweze kumtanguliza kwa njia ya sala na maombezi pamoja na shukrani. Kwa hivyo pia, mpendwa unanisikiliza, ninaomba ili ya kwamba hata unapoanza kazi yako, jaribu sana umtangulize Mungu kwenye kazi yako, ili ya kwamba aweze kutangulia na kubariki kazi yako unapoanza asubuhi, na pia unapomaliza kazi yako jioni. Ni vyema pia umshukuru Mungu kwa sababu amekulinda na amekuweza kukubariki, maana hujarudi nyumbani mikono mitupu. Kwa hivyo Mungu anaangiza ya kwamba kabla ya jambo lote kufanyika, watu ni lazima waweze kumtanguliza kwenye shughuli zao. Sasa tunapaswa kumtanguliza Mungu kwa njia gani, msomaji? Naam. Luka 22 nipe aya yake ya 41. Katika kitabu cha Luka 22 aya yake ya 41 inasema hivi. Soma tusikie. Mwenyewe akajitenga nao. Siku moja Yesu akajitenga na wanafunzi wake kama kiasi cha kutupa jiwe. Endelea. Akapiga magoti akaomba. Akapiga magoti akafanyaje? Akaomba. Kumbe Yesu alipokuwa akiomba alipiga magoti akafanyaje? Akaomba. Yesu alipokuwa akiomba alipiga magoti akafanyaje? Akaomba. Kwa hivyo mpendwa, ningependa niweze kukualika ili ya kwamba tuweze kuanza mafundisho yetu kwa njia ya maombi, na hivyo tutaweza kuandamana pamoja kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Tunaomba ili tuweze kuanza mafundisho yetu jioni ya leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetujalia ili ya kwamba tuweze kusikiliza sauti yako kutoka kwa neno lako lenye uzima. Tunakusihi na tunakuomba kwa unyenyekevu, Bwana, ukaweze kutumia kama vile utakavyopenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaomba kwa ajili ya wasikilizaji, hebu ukatunganishe pamoja kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ili kwamba yote ambayo utakayojifundisha Bwana akaweza kuleta wokovu katika maisha yetu, na zaidi akaweza kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Nasi kama walimu tunaomba ututumie, tujalie neema iliyo nyingi, ili ya kwamba maneno yako yanapotoka Bwana yakaweze kuwa ya manufaa na ya matumaini kwa ajili yetu sisi wote na kwa ajili ya wote wanaotusikiliza. Mapenzi yako yatimizwe tunapoenda kuanza. Tuangizie malaika zako watakatifu ili ya kwamba wakaweze kutulinda. Mapenzi yako yatimizwe tunapoenda kuanza hadi mwisho. Ndilo ombi letu kwa imani, kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba. Amina. Sasa baada ya kuomba, tutakuwa wenye kuingia
kwenye mafundisho, na mafundisho ambayo tunaenda kuangalia maana Biblia ndiyo msingi wa imani ya Wakristo. Biblia ndiyo msingi wa imani ya Wakristo, ama ndiyo msingi wa imani ya kweli. Na kwa hivyo tunaenda kuanza kwa kitu kinaitwa utangulizi, maana leo ni siku ya kwanza. Naomba niweze kufanya utangulizi, kisha tutakuwa tunaendelea kujifunza siku kwa siku kadiri Mungu atakavyotujalia neema. Tutaendelea kuchunguza maandiko ili tuweze kujua Mungu anakusudia nini kwenye lake. Kwanza, Mungu ameweza kutupa kitu kinaitwa Biblia. Msomaji, naomba unisaidie kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 17 ili tuweze kuanzia hapo. Biblia ndiyo msingi wa imani ya kweli na ndiyo kitabu ambacho Mungu amepeana ili ya kwamba wanadamu watakapofuatilia yale ambayo Mungu ameweka kwenye kitabu hicho watakuwa na uzima wa milele, ama watapata uzima wa milele. Soma tusikie. Inasema 17:17 Yohana, uwatakase kwa ile kweli. Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli. Kwa hiyo watu, Yesu akasema watakaswa kwa ile kweli. Endelea. Neno lako ndiyo kweli. Ati neno lake ndiyo nini? Ndiyo kweli. Kwa hiyo watu wanahitaji, mimi na wewe mpendwa unayenisikiliza, mimi na wewe lazima tutakaswe na ukweli, na kweli ni neno la Mungu. Lazima tutakaswe na kweli, na kweli ni neno lake Mungu. Sasa neno hili ambalo ni la Mungu, ambalo ni ukweli, Mungu kuna mahali ameiweka, na hapo ndipo tunapaswa kulichunguza hilo neno ambalo ni ukweli, ili tutakaswe tufanane na Kristo. Msomaji, naam mwalimu. Isaya 34 nipe aya yake ni ya 16. Tunahitaji kila mmoja wetu, maana hakuna mtu atakayeona uzima wa milele, ama hakuna mtu atakayeingia mbinguni kama hajatakaswa na kweli, ambao kweli ni neno la Mungu. Soma usikie mwalimu wangu. Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasomea. Sasa Isaya alipokuwa akiandika akaandika hivi, tutafute katika kitabu cha nani? Cha Bwana mkasomea. Ati tutafute katika kitabu cha Bwana tukafanya nini? Mkasomea. Kumbe Bwana ametupea nini? Kitabu. Bwana ametupea kitabu. Kuna kitabu ambacho Bwana ametupa, na hicho kitabu maandiko nasema tutafute kwa hicho kitabu cha Bwana tukasome. Kwa hivyo Bwana ako na kitabu, na hicho kitabu ametupa ili tukatafute mambo ambayo yanayohusiana na ufalme wa mbingu, mambo yanayohusiana na uzima wa milele, na hapo ndipo tunapaswa kutafuta. Sasa maandiko nasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Endelea. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Hapana mmoja atakayemkosa mwenzake. Ati hapana mmoja atakayekosa mwenzake. Kumbe tukitafuta katika kitabu cha Bwana hakuna mtu atakayekosa mwenzake. Yaani ina maana ya kwamba kama tutachunguza maandiko kwa hekima ya kimbingu, hakuna mtu atakayekosana na mwenzake katika, ama hakuna mtu atakayesikia akisema wacha kwangu. Kwa nini? Maana mbona ametupa kitabu, na hicho kitabu ametuambia some. Kwa hivyo tutakapokuwa tunakisoma, hapana mtu atakayekosana na mwenzake, ama kuna mtu atakayeona anaingiliwa na neno la Mungu, maana maandiko ama neno lake ndivyo limesema. Sasa endelea kusoma tusikie. Kwa maana kinywa changu kimeamuru. Kwa maana kinywa changu kimeamuru. Na roho yake imewakusanya. Na roho yake imefanyaje? Imewakusanya. Sasa Mungu akitaka kukusanya watu wake, Mungu anakusanya watu wake kupitia kwa kitabu chake ambacho kinaitwa Biblia. Mungu akikusanya watu wake, ama anapoita watu wake, anatumia kitabu chake ambacho ni Biblia, na ndio tunaenda kuitumia kwa ajili ya kufundisha watu Mungu anakusudia nini kwenye maisha yetu. Sasa mwalimu wangu, naam. Kwa hivyo baada ya kuona Mungu anatumia kitabu chake ambacho ni Biblia, lazima
tuweze kujua nani kaandika Biblia kwanza. Mwalimu wangu, ndio nani kaandika kitabu hiki? Unajua leo kuna watu wanasema kitabu hiki ambacho kinaitwa Biblia, unajua hicho kitabu kimeandikwa na wanadamu, na kwa sababu kimeandikwa na wanadamu sio kitabu cha Mungu. Sasa naomba niseme hivyo, ni kweli Biblia iliandikwa na wanadamu, lakini tunapaswa kuelewa wanadamu waliokuwa wanaandika, nani aliwatumia kuandika? Maana hawakuandika maneno yao. Msomaji. Na mwalimu. Petro wa pili 1 yake ni ya 20. Sikiliza. Ni kweli Biblia walioandika ni wanadamu, lakini swali linakuja, je, wanadamu waliokuwa wakiandika waliandika mawazo yao ama waliandika dhana zao, ama nani alikuwa anawaongoza kuandika kitabu hiki ambacho kinaitwa Biblia, ambacho kinahitajika kununuliwa duniani kote kwa ajili ya kuandaa watu wote kwa ajili ya ufalme wa Mungu na pia kwa ajili ya uzima wa milele? Inasemaje? Inasema Petro wa kwanza 1 aya yake 21 na 22. Anzia 20 nzuri mwalimu wangu. Petro wa kwanza. Petro wa pili mwalimu wangu. Petro wa pili. Barikiwa. Petro wa pili 1 anzia yake ya 20. Inasemaje? Inasema hivi. Inasema soma. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Maandiko yanasema unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu. Kwa hivyo maandiko yanafundisha ya kwamba unabii haukuletwa mahali popote kwa mapenzi ya wanadamu. Endelea. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Sasa maandiko yanasema wanadamu walinena yaliyotoka wapi? Kwa Mungu. Ati wanadamu walinena yaliyotoka wapi? Kwa Mungu. Kwa hivyo wale wanaosema Biblia ni wanadamu waliandika, ni kweli, lakini wanadamu hao walipokuwa wakiandika hawakuandika maneno yao, lakini maandiko yanasema walinena yaliyotoka wapi? Kwa Mungu. Ati walinena yaliyotoka wapi? Kwa Mungu. Maliza. Wakiongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Kumbe wanadamu walipokuwa wakiandika waliandika yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho nani? Na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wale walioandika Biblia hawakuandika maneno yao, bali waliandika maneno yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu. Kwa hivyo ni kweli wanadamu waliandika, lakini sasa sikiliza mpendwa, kabla wanadamu hawajaandika, swali, nani alikuwa wa kwanza kuandika Biblia? Nani alikuwa wa kwanza kuandika Biblia? Maana kabla ya wanadamu watumiwe kuandika, kuna yule aliyetangulia kuandika, na sasa ndio tunataka kufuata ama kuangalia ni nani. Msomaji. Nipe kitabu cha Kutoka 24 aya yake ni ya 12. Kabla wanadamu watumike kuandika, pia Mungu mwenyewe alitangulia kuandika Biblia. Kutoka 24 nipe aya yake ya 12. Inasemaje? Bwana akamwambia Musa, sikiliza maneno. Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa nini? Njoo huku juu kwangu mlimani. Njoo huku juu kwangu mlimani. Uwe huku nami nitakupa mbao za mawe. Ati nami nitakupa mbao za mawe. Mungu akamwambia Musa, njoo huku mlimani nami nitakupa mbao za nini? Za mawe zilizo na ile sheria na hiyo amri alafu niliyoandika ili uwafundishe. Unaona? Naam. Kwa hivyo Musa anapewa mbao 2, unaona? Naam. Ambazo Mungu anasema mimi mwenyewe niliandika. Yaani anasema mbao niliyoandika uwafunze mwenyewe. Kwa hivyo Biblia, mwandishi wa kwanza wa Biblia ni Mungu mwenyewe, ndiye alianza kuandika. Sasa mwalimu wangu, 31:15 kitabu cha Kutoka, kisha usome aya yake ya 16. Mungu mwenyewe ndiye wa kwanza kuandika Biblia, na tumeona kwamba Mungu ametupa kitabu hicho ambacho ni Biblia ili ya kwamba tuweze kutafuta ndani ya kitabu hicho ambacho ametupa. 31:15
16 kitabu cha Kutoka inasemaje? Nasema kazi itafanywa siku 6. 32 soma 15. 32:15 nasema inasema basi Musa akageuka akashuka katika mlima. Akashuka kutoka wapi? Mlimani. Endelea. Na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake. Soma. Mbao zilizoandikwa pande zote mbili. Alafu upande huu na upande huu ziliandikwa. Tupe habari. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu. Ati zile mbao ambazo Musa alishuka nazo zilikuwa kazi ya nani? Ya Mungu. Ati zilikuwa kazi ya nani? Ya Mungu. Endelea. Nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu. Ati maandiko yalikuwa maandiko ya nani? Ya Mungu. Kuna mbao mbili za mawe. Nani aliandika? Mungu. Ni Mungu mwenyewe aliandika. Kwa hivyo Mungu ndiye mwandishi wa kwanza wa Biblia. Mungu ndiye mwandishi wa kwanza wa Biblia. Na ndio maana nimekuambia hivi, Biblia ni kitabu cha Mungu, ama Biblia ndio msingi wa imani ya kweli ya Wakristo. Biblia ndio ndio msingi wa kweli wa imani ya Wakristo mpendwa. Sasa baada ya Mungu kuandika akiwa wa kwanza mpendwa, pia Mungu alitumia manabii kuandika. Mungu alitumia pia manabii kuandika Biblia. Maana tumeona katika kitabu cha Petro wa pili sura yake ya kwanza aya yake 21 tukaona ya kwamba wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo pia Mungu alitumia wanadamu kuandika, na wa kwanza aliyotumia wanaitwa manabii. Maana tumeona yeye ndiye wa kwanza kuandika. Sasa baada ya Mungu kuandika, pia alitumia manabii kuandika. Msomaji? Na mwalimu. Naomba unisaidie kitabu cha Kutoka 17 aya yake ya 13. Kitabu cha Kutoka 17 aya yake ya 3. Wanadamu pia walitumika kuandika Biblia baada ya Mungu kuandika akiwa wa kwanza. Inasemaje? Katika Kutoka 17 aya ya 14 inasemaje? Bwana akamwambia Musa, sikiliza, Mungu akamwambia Musa, soma, andika habari hii katika kitabu. Atiandika nini? Habari hii katika kitabu. Atiandika nini? Habari hii katika kitabu. Kumbe Mungu aliambia Musa aandike habari hii katika nini? Kitabu. Ati aliambia Musa aandike habari hii katika nini? Kitabu. Sasa Mungu alitumia ama Musa aliandika, na Musa ni mmoja wapo wa manabii. Mwalimu wangu, naam, Musa ni nabii. Kwa ushahidi gani? Nipe kitabu ni kile cha Hesabu 12, nipe aya yake ya 5 na ya 6. Musa ni nabii na Mungu alitumia Musa kuandika. Kama vile nimesema, Mungu alitumia manabii pia kuandika Biblia. Soma tusikie. Inasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu. Bwana akashuka katika nguzo la wingu, akasimama pale mlangoni pa hema. Endelea. Akawaita Haruni na Miriamu. Nao wakatoka nje. Soma. Wote wawili. Endelea. Kisha akawaambiaje? Sikieni basi maneno yangu. Mungu anaambia Haruni na Miriamu, sikiliza basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu. Mungu akawaambia Haruni na Miriamu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Ati mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono. Nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Sasa Mungu anauliza, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa? Unaona? Ndio. Kwa hivyo Mungu anaambia Miriamu na Haruni, akiwapo nabii kati yenu, si ndio? Ndio. Nitanena naye kwa maono na ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu nani? Musa. Kumbe Musa alikuwa nani? Nabii. Musa alikuwa nabii. Kwa hivyo manabii walitumika kuandika Biblia. Sasa nabii mwingine ambaye anatupa ushahidi huo, nipe kitabu ni cha Isaya 30 aya yake ni ya 8. Ushahidi mwingine ya kwamba manabii pia walitumika ama Mungu aliwatumia kuandika kitabu cha Biblia.
Soma tusikie. Haya, enenda sasa. Mungu anaambia Isaya, haya enenda sasa. Andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao. Atiandika neno hili katika kibao mbele ya macho yao. Kumbe Mungu anaambia Isaya andike. Na Isaya ni nabii. Ni nabii. Isaya ni nabii. Kwa hivyo Mungu anaambia Isaya aandike maneno haya katika kitabu. Kwa hivyo hiyo ni ushahidi wa pili ya kwamba Mungu alitumia manabii kuandika kitabu chake, ambacho kitabu hicho ni Biblia. Sasa mwalimu wangu, ushahidi wa tatu, nisaidie kitabu cha Danieli 7, nipe aya yake ya kwanza. Soma tusikie. Katika Danieli 7. Danieli 7 aya yake ni ya kwanza. Inasema hivi. Inasemaje? Nasema katika mwaka wa kwanza wa Belshaza, mfalme wa Babeli, endelea. Danieli aliona ndoto. Ati Danieli alifanyaje? Aliona ndoto. Na Danieli alikuwa nani? Nabii. Soma tusikie. Na maono ya kichwa chake. Na maono ya kinywa chake kitandani mwake. Soma. Basi akaiandika ndoto. Ati basi akaandika nini? Ndoto. Ati akaandika nini? Ndoto. Tulia. Kwa hivyo nabii pia Danieli, maandiko nasema Danieli baada ya kuona ndoto aliandika. Unaona mwalimu wangu? Naam. Kwa hivyo manabii, hiyo ni ushahidi ya kwamba manabii Mungu aliwatumia kuandika Biblia. Manabii Mungu aliwatumia kuandika kitabu kinaitwa Biblia. Sasa Mungu pia alitumia walioitwa mitume pia kuandika. Kwa hivyo pia mitume waliandika. Kwa ushahidi gani? Petro wa pili 3 nipe aya yake ya 15. Petro wa pili 3 aya yake ni ya 15. Inasemaje? Katika Petro wa pili 3 aya yake ya 15. Inasema hivi. Soma. Nasema nanyi uwezaponi uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Sasa Petro alipokuwa akiandika akasema, nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa ni nini? Wokovu. Endelea. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo, ati kama vile na ndugu mpendwa wetu Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Ati Paulo kumbe Paulo alikuwa mtume, si ndio? Ndio. Paulo aliandika, unaona? Ndio. Kwa hivyo pia mitume wa Yesu walitumika kuandika Biblia, na Paulo ameandika kama barua kama ngapi? 5 hivi, si ndio? Ndio. Paulo aliandika. Kwa hivyo pia huo ni ushahidi ya kwamba Biblia ni maneno ya kweli, ama ni maneno ya kweli ya Mungu, na Mungu mwenyewe ndiye aliyeongoza kuiandika. Mungu mwenyewe ndiye aliyeongoza kuiandika. Kwa hivyo Mungu aliandika wa kwanza, akatumia manabii na pia akatumia mitume ama wanafunzi wake kuandika kitabu ambacho ni cha Biblia. Sasa bali wangu, kitabu hiki cha Biblia ni maneno ya nani? Ufunuo 19 nipe aya yake ni ya 9. Maneno haya ambayo yako ndani ya Biblia, ambayo mimi na wewe tunahitajika kuyasoma, ili ya kwamba kupitia kwa kuyasoma tuweze kupata uzima wa milele, ama tukamuelewa Mungu. Ni maneno ya nani? Ufunuo 19 soma yake ya 9. Inasema, naye akaniambia, Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo alipokuwa katika kisiwa cha Patimo, akasema, yaani malaika akamwambiaje? Akaniambia, malaika akaambia Yohana kitu gani? Andika heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Malaika akamwambia andika, heri walioalikwa katika karamu ya mwana nani? Kondoo. Akaniambia, nini? Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Ati maneno haya, yaani Biblia ni maneno ya kweli ya nani? Ya Mungu. Kumbe Biblia ni maneno ya kweli ya nani? Ya Mungu. Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu, na ndio maana nitangulia kusema Biblia ndiyo msingi wa imani ya kweli. Biblia ndiyo msingi
msingi wa imani ya kweli. Sasa kwa nini mwalimu wangu niseme ya kwamba Biblia ndio msingi wa imani ya kweli? Ama Biblia ndicho kitabu ambacho Mungu ametupeana ama ametupa ili ya kwamba tukaweze kujifunza maneno yake ndani yake. Mwalimu wangu, kwa nini niseme ama kwa nini tuseme ama kwa nini tufundishe watu ya kwamba Biblia ndio msingi wa imani ya kweli? Nipe kitabu cha Waefeso 4 aya yake ni ya 5. Kwa nini Biblia ni maneno ya kweli ya Mungu? Na hapo ndipo ambapo watu wote wanaotazamia kwenda mbinguni wanahitaji kujenga imani yao hapo. Nisaidie, Waefeso 4 aya yake ni ya 5. Inasemaje Biblia? Bwana mmoja, ati Bwana mmoja, ati Bwana mmoja, endelea. Imani moja, ati imani ngapi? Moja, ati imani ngapi? Moja. Kumbe imani ndani ya Biblia ni imani ngapi? Moja. Ati ni imani ngapi? Moja. Unaona mwalimu wangu? Naam. Kwa hivyo Biblia, ndani ya Biblia kuna imani moja, yaani Mungu anasema kwenye kitabu chake imani ambayo iko ndani ya Biblia ni imani moja, ni imani moja, na hiyo imani moja imewekwa kwenye kitabu cha Mungu ambacho ni Biblia, ambacho ninaamini ya kwamba uko nacho nyumbani na pia tuko nacho hapa, na ndicho kinasomwa na watu wote. Kwa hivyo Biblia ni kitabu ambacho ni cha kweli, ama ndicho kitabu ambacho kinaweza kumwandaa mtu yeyote anayetaka kupata uzima wa milele, ili ya kwamba aweze kuwa mtu ambaye amekamilika. Kwa hivyo ndani ya Biblia kuna imani moja, kuna imani moja. Unaona mwalimu wangu? Na ndiyo maana Biblia ndiyo kitabu cha kweli ambacho Mungu amepeana ama ametupa ama amempa mwanadamu kwa ajili ya kutumia ili awe na imani ambayo imetumilika. Unaona mwalimu wangu? Naam. Sasa sikiliza. Sasa Mungu akasema hivi ndani ya kitabu hicho ambacho ni Biblia, ambacho tumeona yeye ndiye mwandishi, akatumia manabii kuandika na akatumia mitume kuandika. Sasa Mungu akasema hivi 12:48 kitabu ni cha Yohana. Sikiliza watu wa Mungu mnaosikiliza maneno haya, soma tusikie. Katika 12:48 kitabu cha Yohana nasema hivi. Nasema soma. Yeye anikataye mimi, sikiliza, Yesu akasema yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu, na asiyekubali maneno yangu anaye amhukumuye. Sikiliza rafiki yangu, sikiliza mpendwa, Yesu anasema yeye anikataye wala asikilizi maneno yangu, endelea, anaye amhukumuye, anayemhukumu, endelea. Neno hilo nililolinena ndilo litakalo wahukumu siku ya mwisho. Naona kumbe neno ambalo ni neno la Mungu ambalo ni Biblia ndiyo maneno yatakao wahukumu siku ya nini? Ya mwisho. Ndiyo yatakao wahukumu wanadamu siku ya mwisho. Na ndiyo Yesu amesema yeye anikataye mimi, asiyesikiliza maneno yangu, anaye amhukumuye. Maneno haya niliyoyasema ndiyo yatakao hukumu siku za mwisho, ndiyo yatakao hukumu siku za mwisho. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ukikataa Biblia umemkataa Yesu mwenyewe, kwa sababu neno ambalo ni Biblia ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kwa hivyo ukikataa Biblia unamkataa Mungu mwenyewe, ama kwa lugha nyingine unamkataa Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo ni Biblia mpendwa. Asikuna hivyo, maana lazima tujifundishe. Mungu akaweka njia ama akatunguliza kuweka kanuni ambayo mimi na wewe tunaweza kujifunza Biblia na tukaelewa kwa ufasaha, ama tunaweza kujifunza Biblia na tukaielewa vyema.
Yaani ndiyo maana watu wa Mungu, Biblia ni tofauti na vitabu zingine zote, na ndiyo maana unaona kuna watu wengi ambao wameandika vitabu, lakini vitabu hizo watu wanazisoma na baada ya kuvisoma wanaziweka kando ama wanaachana nazo. Lakini Biblia ni kitabu ambacho kinasomwa kizazi baada ya kizazi. Biblia ni kitabu ambacho kinasomwa na kizazi baada ya kizazi. Ina maana ya kwamba Biblia ni kitabu ama ni maneno ya kweli ya Mungu, na kwa hivyo tunapaswa kuyaamini kama Wakristo ambao ni Wakristo wa kweli, Sasa Mungu akaweka njia ama kanuni ambayo tunaweza kusoma Biblia, mimi pamoja nawe tukaelewa na Biblia kwa ufasaha ama vyema. Mwalimu wangu, naam. Sasa ili tuweze kuelewa na Biblia, Mungu aliweka utaratibu gani ama kanuni gani ambazo tunaweza tumia ili tujifunze Biblia tuweze kuelewa? Nipe kitabu cha Mhubiri 7 aya yake ni ya 27. Mhubiri 7 aya yake ni ya 27. Soma tusikie. Katika Mhubiri 7 aya yake 27 inasema, soma. Tazama asema Mhubiri. Sikiliza, Mhubiri, kitabu cha Mhubiri kimeandikwa na mtu anaitwa Suleimani. Suleimani alikuwa mwanawe Daudi, si ndio? Naam. Sasa sikiliza, Suleimani alipokuwa akiandika akasema maneno gani? Soma tusikie. Tazama asema Mhubiri. Tazama asema Mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili. Suleimani akasema, tazama nimeona haya kwa kulinganisha hili na hili, ati kwa kulinganisha hili na hili. Soma tusikie. Ili kuitafuta jumla. Unaona? Kwa hiyo Suleimani asema alilinganisha hili na hili ili kutafuta nini? Jumla. Kumbe ili tuelewe na maandiko ama tuelewe na nini ambacho kinazungumziwa na maandiko, tunahitajika kulinganisha andiko na lingine ili tuweze kupata jumla ama tuweze kuelewa na nini kilichokuwa kinazungumziwa na mwandishi aliyeandika. Kwa hivyo Suleimani anasema nililinganisha hili na hili ili kupata jumla. Kwa hivyo hata sisi leo kwa kulinganisha maandiko, yaani andiko moja kwa lingine, Isaia amesema nini? Ezekieli akasema nini? Yoeli akasema kitu gani? Tunaweza tukaweza kuelewa na nini ambacho kilikuwa kinazungumziwa ama nini ambacho mwandishi alikuwa anakizungumzia. Sasa mwalimu wangu, kwa hivyo Mungu alitangulia kuweka utaratibu hiyo. Wakorintho wa kwanza 2 aya yake ni ya 13. Soma tusikia. Katika Wakorintho wa kwanza 2 aya yake, anzia aya yake ya 10 ni nzuri. Inasema hivi. Inasemaje? Wakorintho wa kwanza 2 aya ya 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Sasa maandiko inasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Endelea. Maana Roho huchunguza yote. Hata mafumbo ya Mungu. Ati hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Endelea. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu? Soma. Ila roho ya binadamu iliyo ndani yake. Endelea kusoma. Vivyo hivyo na mambo ya Mungu. Ati vivyo hivyo na mambo ya nani? Ya Mungu. Ati vivyo hivyo na mambo ya nani? Ya Mungu. Soma. Hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Endelea kusoma. Inasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Soma. Bali roho atokaye kwa Mungu. Kumbe kuna roho ya dunia na kuna roho inayotoka wapi? Kwa Mungu. Kuna roho ya dunia na kuna roho inayotoka wapi? Kwa Mungu. Sasa maandiko yanasema sisi hatujaipokea roho ya dunia, bali roho iliyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Endelea. Makusudi tupate kuyajua nini tuliyokirimiwa na Mungu. Kumbe ili tuweze kujua yale ambayo tumekirimiwa na Mungu, lazima tupokee roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu. Ili tuweze kuelewa nini ambacho tumekirimiwa na Mungu,
lazima wapendwa, tuweze kupokea Roho wa Mungu ili ya kwamba tuweze kuelewa tuliokirimiwa na Mungu ama yale ambayo Mungu ameweza kutuandikia ama kutuandalia. Unaona mwalimu wangu? Naam. Maliza tusikie. Inasema nayo tuyanena na mambo hayo ambayo tumekirimiwa na Roho kutoka kwa Mungu tunayanena. Soma. Si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu. Kumbe Biblia haiwezi ikafundishika na hekima ya kibinadamu. Kumbe maandiko hayawezi yakafundishwa na hekima ya wanadamu. Na ndio naona kuna wasomi wengi, si ndio mwalimu wangu? Ndio. Kuna wasomi wengi ambao wamesoma, ni wasomi, lakini ukiwaingisha kwenye maandiko wanaweza wakashindwa, si ndio? Naam. Lakini ni wasomi. Kumbe ili tuweze kuelewa na maandiko lazima tuwe na Roho wa Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu haliwezi fundishika na hekima ya kibinadamu. Ina maana ya kwamba inahitaji hekima ya kibingu. Neno la Mungu inahitaji hekima ya kibingu na inahitaji watu ambao wamepokea Roho ambaye ni Roho wa Mungu atokaye juu. Sasa malizia andiko. Inasema hivi. Soma. Mbali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Ati tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Kumbe mambo ya rohoni yanafasiriwa kwa maneno ya nini? Ya roho. Ya rohoni. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Maneno ya rohoni yanafasiriwa, mambo ya rohoni yanatafsiriwa na maneno ya rohoni. Ina maana ya kwamba ndani ya Biblia hauwezi ukaweka dhana zako kwa maandiko, maana ukiweka dhana zako utatoa tafsiri ambayo si ya kweli ama si nzuri, ambayo itakuwa ni hatari kwako kama hautatumia kanuni ya Biblia ambayo Mungu amepeana na utakuwa na Roho wa Mungu. Ina maana ya kwamba unaweza ukatumia mawazo yako na kwa njia hiyo ukapojipoteza mwenyewe na pia ukapoteza wale wanaokusikiliza. Maana ndani ya maandiko ama katika Biblia tafsiri potovu lazima itakupoteza wewe kama mwanafunzi ama mhubiri, na pia inaweza ikapoteza wasikilizaji. Kwa hiyo ili tusije tukapoteza wasikilizaji na pia tunaohubiri, ili ya kwamba tusijipoteze, lazima tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu aliyeongoza walioandika ama walioandika. Rudia Petro wa pili 1:20. Katika Petro wa pili 1:20. Kwa hivyo wale wanaofundisha Biblia ambayo ni neno la Mungu lazima wawe na Roho wa Mungu ili ya kwamba waweze kutoa tafsiri ambayo ni sahihi. Inasemaje? Mkijua neno hili kwanza ya kwamba nini? Hakuna unabii katika maandiko. Hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa apendavyo mtu fulani tu, kama apendavyo mtu fulani tu. Endelea. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Ya mwanadamu. Ati unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Ya mwanadamu. Kwa hiyo maandiko matakatifu hayapo kwa mapenzi ya mwanadamu ama hayakuja kwa mapenzi ya mwanadamu. Soma usikia. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ati wakiongozwa na Roho wa nani? Na Roho Mtakatifu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana wale wanaofundisha lazima waongozwe na Roho Mtakatifu ili ya kwamba waweze kutoa tafsiri ambayo ni sahihi. Ina maana ya kwamba watu wa Mungu tunahitaji tuchunguze maandiko tukiongozwa na Roho wa Mungu na tukubali Mungu aweze kututumia ili tuelewe na maandiko. Sasa mwalimu wangu, hebu rudi Waefeso ile aya yake ni ya 5. Sasa sikiliza wapendwa, na ndio maana leo
maana Biblia ni moja inayotumika. Ndiyo maana wapendwa, tunapaswa kuuliza maswali haya, maana tungekuwa tunasoma Biblia vile ambavyo ilivyo na vile ambavyo Mungu aliitoa, wapendwa, hakuna mtu ambaye angekosana mtu mwingine kwa ajili ya masuala ya imani, maana Biblia ni moja inayotumika na Wakristo wote wale wanaoenda makanisani. Soma usikie mwalimu wangu. Nasema soma. Bwana mmoja. Ati Bwana mmoja. Maandiko inasema Bwana mmoja. Imani moja. Maandiko inasema imani moja. Endelea. Ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja. Mungu mmoja. Ati Mungu wangapi? Mmoja. Ati Mungu wangapi? Mmoja. Soma. Naye ni Baba wa wote. Naye ni Baba wa nini? Wa wote. Soma. Aliye juu ya yote. Aliye juu ya yote. Na katika yote. Na katika yote. Na ndani ya yote. Ati na ndani ya nini? Ya yote. Sasa Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja. Kumbe Wakristo wanapaswa kuwa na imani moja. Watu wote waliomo duniani wanaokubali imani ya Biblia wanapaswa kuwa na imani moja. Imani leo ni moja? Hapana. Sasa hapo ndio kuna matatizo. Ndio kuna matatizo. Maana Biblia imeshatangulia kutuwekea msingi ulio imara, ama msingi ambao ni wa kweli. Lazima Wakristo wanaokubali Biblia wawe na imani ambayo ni imani moja ambayo iko ndani ya maandiko, ndani ya maandiko. Sasa mwalimu wangu, baada ya kuona hivyo, maana tutakuwa tunachunguza siku kwa siku, si ndio? Ndio. Na leo tunafanya utangulizi, si kweli? Ndio. Sasa baada ya kuona hivyo, watu wa Mungu, Biblia iko na kazi yake. Biblia iko na kazi yake. Ninashangaa sana, ama inashangaza sana, watu wengi wana Biblia, lakini hiyo Biblia baada ya kutoka makanisani wanaenda wanaiweka kwa kabati. Ikifika siku ya kanisani ndio inachukuliwa, inagongwa, alafu inatolewa vumbi, mtu anachukua akienda kanisani. Hiyo ni matatizo. Sikiliza watu wa Mungu, lazima tuelewe Biblia, maana kwa kusoma Biblia, msomaji, hebu nisaidie, Biblia iko na kazi yake, na kama tutatumia Biblia vilivyo, nakwambia watu hawatakuwa na matatizo, na matatizo yaliyopo duniani hayatakuwepo. Shida ambayo iko duniani leo ni shida ambayo imeletwa na watu kutosoma maandiko. Hiyo ndio shida iko duniani, msomaji. Biblia iko na kazi yake. Sasa kazi ya Biblia kwa mujibu wa maandiko ni kazi gani? Nisaidie, Timotheo 2:3 aya yake ya 16. Sikiliza, Biblia kazi yake ni gani? Maana Mungu hawezi akatupia Biblia kisha akakosa kutueleza ni ya kazi gani, na kwa sababu watu wameikataa na hawataki hiyo maandiko, ndio naona dunia ya leo iko na matatizo katika masuala ya imani. Soma usikie mwalimu wangu. Inasema maandiko nasema nani? Ya Mungu. Ati kila andiko lenye pumzi ya nani? Ya Mungu. Kumbe maandiko ni pumzi ya nani? Ya Mungu. Sikiliza, kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni pumzi ya Mungu. Kutoka Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho, ama sura ya mwisho ya kitabu cha Ufunuo, sura ya 22, ni pumzi ya Mungu, ni pumzi ya Mungu. Sasa kama tutasoma maandiko haya, maana ni pumzi ya Mungu, nakwambia watu watakuwa wamekamilika kweli kweli. Soma usikie mwalimu wangu. Lafaa kwa mafundisho. Ati kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Mafundisho. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya Biblia ni kuwafundisha watu. Kazi ya kwanza ya Biblia ni kufundisha watu. Ndio maana maandiko inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Kwa hivyo kazi ya kwanza ya Biblia ni kuwafundisha watu, lakini matatizo ambayo yako duniani leo, watu hawataki Biblia iweze kuwafundisha, ama watu hawataki wafundishwe na Biblia. Na ndiyo maana unaona kuna maandiko unaweza soma kwa Biblia
mtu akwambie hiyo sitaki, na iko kwa Biblia, lakini anaenda kanisani, lakini ukisoma atakwambia hapana, mimi hata unisomee hiyo, wacha mhubiri ikae. Sikiliza, Mungu ametupa maandiko ambayo ni Biblia, na kazi yake ya kwanza ni kuwafundisha watu. Wajua watu wa Mungu wanakubali wafundishwe, ama Wakristo wa kweli. Maana Wakristo ni aina mbili, kuna Wakristo wa kweli na Wakristo wa uongo. Sasa Wakristo wa kweli lazima wakubali maandiko, lazima wakubali Biblia iweze kuwafundisha. Soma mwalimu wangu. Na kwa kuonya watu makosa yao. Ati na kuonya watu nini? Makosa yao. Kazi ya pili ya Biblia ni kuonya watu makosa yao. Kazi ya pili ya Biblia ni kuonya watu makosa yao. Lakini leo watu hawataki kuonywa na Biblia. Ukionya mtu kwa Biblia ama ukionya watu na maandiko, unasikia wakikwambia unanihukumu. Ati wache kunihukumu. Hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Hivyo ndivyo watu wa leo, Wakristo wa leo, utasikia wakisema ya kwamba wewe wacha kuhukumu watu. Sikiliza mwalimu wangu. Kwanza, nani ambaye anapaswa kuhukumu? Maana sisi tumepewa kazi yetu ni kufundisha watu kupitia kwa maandiko na kuonya watu. Hayo kazi ya kuonya ni wanadamu wanapewa na Mungu kupitia kwa maandiko ili tuonyane, lakini kazi ya kuhukumu ni kazi ya nani? Mwalimu wangu. Yohana 5, nipe Yohana 5 aya yake ni 26. Soma tusikie. Katika Yohana 5:26 inasema hivi: kazi ya kuhukumu haijapewa wanadamu, lakini wanadamu tumepewa kazi ya kuonyana, na ili tuonyane lazima maandiko yatumike ili kuonyana katika masuala, ama kama watu wa Mungu lazima tukubali Biblia ama maandiko yaweze kutuonya. Soma tusikie. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, hivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Endelea. Naye akampa amri ya kufanya hukumu. Ati naye, hebu rudia. Naye, anza vizuri. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, kama vile Mungu alivyo na uzima ndani yake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Vivyo hivyo alimpa Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Endelea. Naye akampa amri. Kwa hivyo Mwana ambaye ni Yesu amepewa amri na Baba yake ambaye ni Mungu. Soma tusikie. Ya kufanya hukumu. Ati ya kufanya nini? Hukumu. Ati ya kufanya nini? Hukumu. Kumbe nani amepewa amri ya kuhukumu? Yesu. Yesu ndiye amepewa hukumu ama amri ya kuhukumu. Kwa hivyo kazi ya kuhukumu hatujapewa sisi wanadamu. Yesu ndiye amepewa kazi ya kuhukumu. Lakini leo nimesema, unasikia Wakristo wengi wanasema wacha kutuhukumu. Sikiliza, kazi ya kuhukumu Yesu ndiye amepewa. Sasa sisi tumepewa kazi ya kuonyana, na ili tuonyane lazima tuonyane kupitia kwa maandiko. Sasa rudi Timotheo wa pili 3:16. Kazi ya pili ya Biblia ni kuonyana. Kwa hivyo lazima Wakristo wa kweli wakubali kuonyana na maandiko. Inasema, soma tusikie. Na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadhibisha katika haki. Sasa kazi ya tatu ya Biblia ni kuongoza watu ama ni kuongoza Wakristo. Kwa hivyo Biblia ndicho kitabu ambacho tumepewa ili ya kwamba kitufundishe, ndicho kitabu ambacho tumepewa kituonye, na ndicho kitabu ambacho tumepewa kituongoze. Nje ya hapo itakuwa ni kupingana na Mungu, yaani kitabu kingine nje ya Biblia ambacho kinatuongoza kitakuwa ni kinyume cha maandiko, Kwa hivyo Biblia ni kazi yake ni kutufundisha. Mkristo wa kweli lazima akubali kufundishwa na maandiko. Mkristo wa kweli lazima akubali kuanza na maandiko, na
kuongozwa na maandiko. Kuongozwa na maandiko. Maliza mwalimu wangu. Inasema ili mtu wa Mungu, sasa ili mtu wa Mungu awe kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Ili mtu wa Mungu apate kukamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, lazima akubali kuongozwa na maandiko. Lazima akubali kuongozwa na maandiko, na lazima akubali na kufundishwa na maandiko. Yaani Biblia iko na kazi yake. Biblia iko na kazi yake. Sikiliza, hebu nipe Ufunuo 3 aya yake ni ya 19. Sikiliza, lazima tukubali, watu wa Mungu, Wakristo wa kweli, lazima kubali kufundishwa na Biblia, lazima kubali kuonywa na Biblia, na lazima kubali kuongozwa na Biblia. Ukiona Wakristo wanapingana Biblia ama wanakataa maandiko, au si Wakristo wa kweli, ni Wakristo wa uongo. Maana Wakristo wa kweli lazima wafuate maandiko, lazima wakubali kuonywa na maandiko, lazima wakubali kufundishwa na maandiko. Soma usikie. Ninasema wote niwapendao mimi nawakemea. Sasa Mungu anasema wote awapendao anafanya nini? Nawakemea. Mungu anasema wale anaowapenda anafanya nini, mwalimu wangu? Anawakemea. Mungu wale anaowapenda anasema anawakemea, si ndio mwalimu wangu? Ndio. Nani ambaye ako na mtoto na apendi kukemea mtoto wake ili asikue na tabia ambazo si nzuri? Kuna mzazi yoyote? Hakuna. Sasa wazazi wote huwa wanapenda siku zote watoto wakuwe na tabia njema, ili wao watoto wanaweza kuwa watoto, wanaweza wakuwa watoto wanaoweza kusaidia jamii, watu ambao wanaweza saidia jamii katika siku zao. Hakuna mzazi wanapenda ya kwamba mtoto wake awe na tabia ambayo si nzuri. Lazima amkemee, na ikiwezekana anachukua kiboko, anachapa mtoto, maana anataka mtoto wake akuwe mzuri. Sasa naye Mungu, maana anataka tukamilike, Mungu ili atuone ama ili tuweze kuwa watu ambao wamekamilika, tumekuwa na tabia ya Kristo, watu ambao wana tabia ya Mungu, lazima Mungu atumie maandiko ama neno lake kuweza kuturekebisha. Msomaji, malizia hilo andiko. Ufunuo 3:19. Inasemaje? Wote niwapendao mimi. Mungu anasema wote niwapendao mimi nawakemea. Ati wote niwapendao mimi nafanya nini? Nawakemea. Kumbe Mungu anatukemea, unaona? Na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Sasa watu wengi baada ya kukemewa na maandiko na kuonywa na maandiko, watu wengi badala wa kurudia, badala wajirudie, huwa wanakasirika na huwa wanasema wewe si mchungaji wangu. Watu wengi wanasema hivyo. Sikiliza, nakwambia kweli, utapotea. Kwa hivyo Wakristo wa kweli lazima kubali waonywe, wakubali. Wanapoonywa lazima wajirudie na lazima watubu baada ya kufundishwa ama baada ya kuonywa na maandiko. Lakini Wakristo wengi hawako hivyo leo, na ndio maana unaona leo Wakristo wengi, nakwambia leo wengi Wakristo wanaitwa Wakristo wamepinga maandiko. Sasa mwalimu wangu, ni mimi nasema hivyo ama Yesu aliona ya kwamba watu watakuwa wanajiita Wakristo na watakuwa wanapinga neno lake? Luka 6:47. Sikiliza, Yesu aliona zamani ya kwamba watu watadai kuwa ni Wakristo lakini watakuwa wanampinga. Sikia Luka 6:47, mwalimu wangu. Inasema hivi. Inasemaje? Kila mtu achaye kwangu. Luka 6:47. Soma 46. Nasema na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Sasa Yesu anauliza, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Unaona mwalimu wangu? Ndio. Leo watu wengi
wanasema wameamini Yesu, si ndio? Ndio. Na wanasema muamini Yesu, si ndio? Ndio. Sasa Yesu anauliza swali, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Susome. Walakini hamuyateni nisemayo. Ati hamuyateni nisemayo. Ati hamuyateni nisemayo. Nataka nikwambie leo watu wengi wanasema ni Wakristo, lakini Yesu akisema kupitia kwa neno lake hawataki. Yesu aliona zamani. Yesu akauliza, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamuyateni niyasemayo? Unaona walimu wangu? Ndio. Huyo ni Yesu aliona zamani. Watu wengi, nakwambia leo, watu wengi, ukubali ukatae, watu wengi wanapinga Biblia leo na hawaitaki, maana inaonyesha makosa yao na inaonyesha dhambi zao. Sasa mwalimu wangu, ndio, nipe Yohana 3 aya yake ni ya 10 anzia 18. Sikiliza. Katika Yohana 3 anzia aya yake ni ya 17 ikiwezekana. Na uchangamke kwa sababu ya muda. Inasema hivi. Soma. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni. Sikiliza. Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sikiliza. Amwaminie yeye. Tulia kwanza, enda pole pole. Mungu hakumtuma mwanawe ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo kusudi la Mungu kumtuma mwanawe ulimwenguni ni ili ya kwamba ulimwengu uokolewe katika yeye. Kwa hivyo ili watu waokolewe, nani anaokoa mwalimu wangu? Yesu Kristo. Ni Yesu. Endelea kusoma. Unasema amwaminie yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi. Yeye anayemhukumu, anayemwamini Kristo, maandiko yanasema hahukumiwi. Endelea. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Endelea. Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kumbe hukumu ni kwa kuamini nani? Yesu. Kumbe hukumu ni kwa kuamini nani? Yesu. Endelea. Inasema na hii ndiyo hukumu. Sikiliza, hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni. Sasa sikiliza, watu watahukumiwa si kwa sababu hakukuwa na nuru, si kwamba Mungu hakujua jinsi ya kuwaokoa, lakini maandiko yanasema hii ndiyo hukumu ya kuwa Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru. Ati watu wakapenda giza kuliko nini? Nuru. Kumbe hukumu ni kwamba Mungu amemtuma mwanawe ulimwenguni, si ndio? Ndio. Alafu watu wakapenda giza kuliko nini? Kuliko nuru. Endelea. Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Ati kwa maana matendo yao yalikuwa nini? Maovu. Kumbe watu wanapenda giza na wanachukia nuru, maana matendo yao ni nini? Ni maovu. Endelea. Inasema maana kila mtu atendaye mabaya, huichukia nuru. Ati wale wanaotenda mabaya wanachukia nini? Nuru. Wale wanaotenda mabaya wanachukia nini? Nuru. Unaona mwalimu wangu? Naam. Wale ambao wanaotenda mabaya ama wanaopenda maovu wanachukia nini? Nuru. Na ndio maana watu wengi baada ya kuona maandiko utaona wanakasirika. Soma usikie. Wala haji kwenye nuru. Matendo yake yasije yakakemewa. Unaona? Ati watu wengi wataka nuru, maana kweli itafunua maovu yao. Watu wengi hawataki kweli. Watu wengi hawataki kweli. Nisaidie Yohana 14 aya yake ni ya 6. Katika Yohana 14 aya yake ya 6 inasema hivi. Inasemaje? 14:6 inasema, soma. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ati ila kwa njia ya mimi. Ati mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu anasema yeye ndiye kweli, ndiye njia, kweli, na ndiye kweli, na ndiye nini? Uzima. Yesu anasema mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo Mungu ana njia moja ya kufika kwake, na njia hiyo
ni Yesu Kristo. Mungu ana njia moja ya watu kufika kwake ama ya watu kumwendea, na njia hiyo ni Yesu. Kwa hiyo lazima watu wakubali Yesu kama njia, na lazima watu wakubali Yesu kama kweli na uzima. Lazima watu wakubali hivyo ili ya kwamba waweze kuokolewa na kupata kujua iliyo kweli. Sasa mwalimu wangu, nisaidie kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 aya yake ni ya 3. Alafu niweze kutoa mfano, maana tumeona maandiko lazima tukubali yatuonye, lazima tukubali maandiko yatuongoze, na lazima tukubali maandiko yatufundishe, uone kama watu wanaingia kwenye mpango ambao Mungu ametoa. Sasa tusikie. Hili ni nzuri, maandiko yanasema hili ni nzuri, nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, nalo lakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Kumbe Mungu anataka watu wafanye nini? Waokolewe. Mungu anataka watu wote wafanye nini? Waokolewe. Endelea. Na kupata kujua yaliyo kweli. Mungu mapenzi yake ni kwamba watu wote waokolewe na waweze kujua iliyo kweli, watu waweze kuokolewa na kuweza kujua kweli. Hivyo ina maana hakuna mtu atakayeokolewa nje ya ukweli, maana ukweli ndio unaotakasa watu. Ina maana ya kwamba kinyume cha kweli ni uongo. Kwa hivyo lazima tukubali ukweli na uongo zitengane, ama lazima uongo na kweli zitenganishwe. Lazima tukubali, ama lazima Wakristo wa kweli wakubali ukweli na uongo zitenganishwe, maana mambo ni mawili, yaani kuna ukweli na kuna uongo, na hakuna kikundi cha tatu, yaani hakuna sehemu ya tatu. Ni lazima uwe katika sehemu moja ya hizo sehemu. Kwa hivyo Mungu anakusudia ama mpango wake ni kwamba watu wote waweze kuokolewa na waweze kujua iliyo kweli. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna kweli ndani ya maandiko ambao Mungu anataka tuokolewe kwayo. Kuna kweli ambayo Mungu ameweka kwenye maandiko ambayo anataka tuokolewe kupitia kwa hiyo kweli. Sasa mwalimu wangu, naam, maana tumeona Mungu ameweka kweli. Sasa hii kweli ambayo Mungu ametupa ili ya kwamba tuweze kuokolewa kwayo, hiyo kweli siku zote inakuwa ni upanga, yaani lazima ikate watu. Sasa mwalimu wangu, naam, sikiliza Wakristo waliotutangulia, baada ya kuhubiriwa, baada ya kusikia ukweli huo ambao unapaswa kuokoa watu, walifanyaje? Nipe Matendo ya Mitume 2 aya yake ya 37. Sikiliza Wakristo waliotutangulia, sikia Wakristo waliotutangulia waliposikia kweli hiyo, nini kilifanya ndani ya mioyo yao, ambacho leo Wakristo wengi ambao wakichomwa na hiyo kweli, wengi wanakasirika badala wamrudie Mungu. Soma usikie. Inasema walipoyasikia haya, anzia mstari wa 36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba, Petro anaambia Waisraeli, hebu rudia. Inasema basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kuwa Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Sasa sikiliza, Petro anawaambia ya kwamba Israeli yote wapate kujua yakini ya kuwa Mungu huyo aliyemfufua Kristo. Nasema Yesu huyo mliyemsulubisha, Yesu huyo mliyemsulubisha, Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Mungu amemfanya kuwa Bwana na nani? Na Kristo. Waje Petro anaambia Wayahudi, Yesu huyo mliyemsulubisha, Mungu amemfanya
kuwa Bwana na nani? Na Kristo. Endelea. Walipoyasikia haya, watu waliposikia maneno ya Petro, wakachomwa mioyo yao, watu wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ati wakamwambia Petro na mitume wengine, ati wakamwambia Petro na mitume wengine. Kuna watu waliposikia maneno ya Petro, watu walichomwa ndani ya mioyo yao, wakaambia Petro na mitume wengine, kitu gani? Tutendeje ndugu? Watu wakauliza Petro na mitume, tutendeje ndugu zetu? Endelea. Inasindi kusema nini? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Kumbe dawa ya dhambi ni watu kufanya nini? Kutubu. Kumbe dawa ya dhambi ni kufanya nini? Ni kutubu. Petro anawaambia tubuni. Kwa hivyo baada ya watu kuchomwa na ukweli, huwa hawakasiriki. Baada ya watu kuchomwa na kweli, wanauliza tutendaje ndugu zetu? Na dawa ni watu kutubu. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Sasa watu, hebu malizia andiko hiyo tuende mahali pengine. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Ati watu wanapaswa kutubu, si ndio? Ndio. Kumbe baada ya watu kuchomwa na ukweli, wanapaswa kutubu, si ndio? Ndio. Kisha wafanye nini? Wabatizwe. Alafu mkapate ondoleo la dhambi zenu. Ati wakapate ondoleo la dhambi zenu. Kumbe ili watu wapate ondoleo la dhambi, ama ili watu waweze kusamehewa dhambi zao, lazima watubu dhambi zao. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Lazima kubali kweli wachome, na baada ya kuwachoma lazima kubali kuachana dhambi zao. Sasa watu wengi leo hawaachana dhambi zao, wanaachana dhambi zao, wanaenda tu nazo katika ibada. Na ndio maana unaona sarakazi leo makanisani. Shida ni gani? Ni kwa sababu watu hawajakubali kubadilishwa na kweli, watu hawajakubali kuwa na tabia ya Kristo. Ndio naona hata wengine juzi mmoja, ndio maana unaona juzi kwa vyombo za habari unaona mtu anaitwa Mkristo lakini anachoma Mkristo mwenzake na asidi. Au si Wakristo wa kweli, au ni Wakristo wa uongo. Maana Mkristo wa kweli hawezi atajilipiza kizazi. Sasa mwalimu wangu, kwanza tufundishe watu. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Hao si Wakristo wa kweli, wanaitwa Wakristo wa jina. Yaani wanasema ni Wakristo lakini Wakristo wa jina. Kwa nini? Maana wanakataa neno la Mungu. Sasa sisi watu wa Mungu, mbonani, sikiliza. Na hivi ndivyo watu wengi walivyo leo. Yaani akifanyiwa mabaya na mwenzake lazima atadibishe kizazi, atatafuta njia ya kumwangamiza mwenzake. Sikiliza, Mungu hajapeana ama hajatupa sisi nafasi ya kulipisha kizazi, lakini yeye mwenyewe ndiyo ulipisha kizazi. Sasa leo Wakristo wengi wanalipisha kizazi, wanachukua nafasi ya Mungu, wanachukua inaitwaje mwalimu wangu? Yaani wanachukua sheria mkononi. Sasa mwalimu wangu, ndio nani anapaswa kulipisha kizazi? Hebu nisaidie, kitabu cha Warumi 12 aya yake ni ya 19. Na ndio unaona leo hata watu ambao wameona mume na mke, mume ama mke anaamua kuua mwenzake. Sasa kama ulimtaki, siwachane na yeye aende kwao akiwa salama, maana ulimtoa kwao akiwa ako salama. Achana na yeye aende kwao, waache kutaka kulipisha kizazi, maana Mungu hajatupa kazi hiyo. Sasa sikiliza, sisi tumepewa kazi gani na kazi ya Mungu ni gani? Msomaji, naam. Weka kwa Biblia Warumi 12 soma aya yake ya 19. Sikia. Nasema, wapenzi, msitulipizie kizazi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu. Sikiliza maandiko bila anasema wapenzi, msijilipize nini? Kizazi. Ati lipiza nini? Kizazi. Acha tuweze kuondokea hii gari kidogo, alafu tutaendelea. Naomba watu wa mtandao tunarudi.
Samahani tu kidogo, tuondokee gari, tunarudi watu wa YouTube. Pita. Tulie. Endelea. Sasa tunaendelea. Wacha hii gari ipite, tunaendelea tu. Sasa sikiliza maandiko, watu wa Mungu, maana lazima tukubali kuongozwa na maandiko kama Wakristo wa kweli. Soma andiko mwalimu wangu. Inasemaje? Wapenzi, maandiko yanasema wapenzi, musijilipishie kisasi. Musijilipize kisasi, bali bisheni ghadhabu ya Mungu. Bali bisheni ghadhabu ya nani? Ya Mungu. Ati tusizilipize kisasi, bali tupishe ghadhabu ya Mungu. Endelea. Maana imeandikwa. Imeandikwaje? Kisasi ni juu yangu mimi. Ati kizazi ni juu ya nani? Ya Mungu. Ati kizazi ni juu ya nani? Ya Mungu. Kumbe Mungu ndiye analipiza nini? Kisasi. Lakini wanadamu leo wamechukua sheria wapi? Mkononi. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Kizazi Mungu ndiye analipiza. Sasa sisi maneno Bwana. Soma. Lakini adui yako. Sikiliza. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe. Ati adui akiwa na njaa mfanye nini? Umlishe. Ni Wakristo wangapi wanafanya hivyo? Wachache. Wewe kama hiyo inafanya kazi? Hapana. Maandiko yanasema adui yako akiwa na njaa mfanye nini? Mlishe. Lakini ukikuwa leo ukiwa na adui yako, unaona mwalimu wangu? Naam. Ukiwa na adui, Wakristo wa leo, unaona? Lazima atafute vile atakuangamiza. Unaona? Hao si Wakristo wa kweli. Hao si Wakristo wa Biblia. Maana Wakristo waliotangulia hawakufanya hivyo. Na hivyo lazima kama Wakristo wa kweli tujifundishe kutoka kwao. Soma usikie. Inasema akiwa na kiu, na adui yako akiwa na kiu munyweshe. Ati adui yako akiwa na kiu, maandiko inasema ufanyaje? Umunyweshe. Endelea. Maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa kichwani ya moto kichwani pake. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Pointi yangu ilikuwa hapa. Sikiliza. Kizazi ni juu ya Mungu. Mungu ndio lipiza kizazi. Na ndio maana Yesu alipokuwa hapa duniani, Yesu aliteswa, Yesu alidhihakiwa, Yesu alipitia katika mateso, lakini Yesu ambaye ni kielelezo chetu, Yesu hajawahi kulipiza kizazi ama kulipiza kizazi. Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Petro ni wa 2 aya yake ni 20 mpaka 22. Sikiliza. Yesu alitukanwa, lakini Yesu hata hivyo hakurudisha matukano. Lakini Wakristo wa leo, jaribu kidogo tu umukanyange, utashindwa kwani kunaendaje? Yaani ile matusi utasikia hapo. Hata unasikia hata wengine wanasema, wacha niweke huyo Yesu kando, alafu tuonane na wewe. Yaani Yesu amewekwa kando, tuonane na wewe. Si Wakristo wa kweli. Maana Wakristo wa kweli lazima kubaliana neno la Mungu na lazima wafuate neno la Mungu. Soma usikie. Katika Petro wa 2, soma 2 aya yake 20. Inasema nini? Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia. Petro, unasoma Petro ngapi? Waraka wa 2 wa Petro. Petro wa kwanza, mwalimu wangu anasema hivyo. Petro wa kwanza 2 aya yake 20, anzia hapo. Inasema hivi. Inasemaje? Inasema lakini wataka kujua. Petro wa kwanza 2 aya yake 20. Samani. Soma. Inasema hivi. Katika Petro wa kwanza 2 aya yake 20. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigiwa makofi? Endelea. Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso. Maandiko inasema kustahimili mfanye
mtendapo mema na kupata mateso. Kumbe inawezekana Wakristo wa kweli wakatenda mema, si ndio? Ndio. Lakini watu wakakosa kuona hayo mema, si ndio? Ndio. Wakafanya nini? Wakawatesa. Nikuulize mwalimu wangu. Ndio. Wanafunzi wa Yesu, si ndio? Ndio. Wanafunzi wa Yesu si waliuawa kwa sababu ya kuhubiri Injili? Ndio. Umewahi soma kwa Biblia mahali walitukana mtu? Hapana. Umewahi soma mahali kwa Biblia walipiga mtu? Ndio. Nini kilifanya wauawe? Unaona walimu wangu? Ndio. Soma usikie. Inasema, mema na kupata mateso. Endelea. Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Endelea. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu. Ati Kristo aliteswa kwa ajili yenu. Kumbe Wakristo wa kweli, si ndio? Ndio. Lazima wafuate nyayo za mwalimu wao. Yaani Wakristo wa kweli lazima watateseka kwa ajili ya neno la Mungu. Endelea. Akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Kristo naye aliteswa kwa ajili yetu, akatuachia kielelezo. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Ati akatuachia nini? Kielelezo. Kumbe Yesu alituachia kielelezo. Tufuate nyayo zake. Endelea. Inazidi kusema hivi. Inasemaje? Inasema, changamka. Inasema, yeye hakutenda dhambi. Yesu hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake, wala ujanja au kuonekana wapi? Kinywani mwake. Ati ujanja au kuonekana kinywani mwake. Leo nasikia Wakristo wanasema lazima utumie ujanja. Unaona? Ndio. Yesu hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Endelea. Inasema, yeye alipotukanwa. Yesu alipotukanwa hakurudisha matukano. Ati Yesu alipotukanwa hakurudisha nini? Matukano. Na leo Wakristo wa leo wengi, unaona? Ndio. Ukimtukana atakutukana, hata utashangaa kama huyu ni Mkristo. Unaona? Ndio. Yaani Wakristo wengi mpendwa hawakubali maneno ya maandiko, wanapigana na maandiko. Na ndio maana nimekwambia Wakristo waliotutangulia baada ya kuchomwa na ukweli waliuliza wanafunzi, tutendeje ndugu zetu? Kwa hivyo siku zote ukweli unachoma watu, na ukweli unachoma watu wanaokolewa. Lakini mwalimu wangu, unajua watu wengi leo hawapendi ukweli. Sasa sikiliza, watu wengi leo, kwa nini hawapendi ukweli? Mwalimu wangu, ndio Isaya 30 soma yake ya 9. Sikiliza, watu wengi leo ukiwaambia ukweli hawapendi ukweli. Sasa sikiliza, nini watu wengi wanapenda leo? Soma usikie. Inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi. Isaya anasema kwa maana watu hawa ni watu waasi. Na leo watu wamefanya nini? Wameasi. Watu wengi leo wameasi, wanakataa maandiko. Sasa sikiliza, kwa sababu watu wamekataa maandiko, hebu sikiliza vile wanasema. Anasema, watoto wasemao uongo. Na watu wamekuwa waongo leo. Watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Na watu hawataki kushikilia sheria ya Bwana. Wawaambia waonaji msione. Na wanaambia wachungaji wasifanye nini? Wasione. Ati watu wa leo wanaambia wachungaji wasifanye nini? Wasione. Endelea. Na manabii wanasemaje? Msitoe unabii wa mambo ya haki. Na wanaambia manabii msitoe maneno ya haki. Ati watu wanaambia manabii wasitoe maneno ya haki. Unajua mwalimu wangu? Ndio. Kwanza hao wanaozungumziwa hapo sio watu wasiomjua Mungu, ni watu ambao wanamjua Mungu, lakini wanaambia manabii msituambie maneno ya nini? Ya haki. Msitoe maneno ya haki, msiseme maneno ya kweli. Endelea. Tuambieni maneno laini. Ati watu wanasema tuambieni maneno laini. Ati watu leo wanataka maneno laini. Watu leo wanaambia wahubiri tuambieni maneno rahisi. Unaona? Maneno ya danganyayo. Tuambieni maneno laini.
Siwaambieni maneno yadanganyayo. Watu wengi leo wanataka kudanganywa, wanataka kuambiwa maneno rahisi, wanataka kuambiwa maneno mepesi. Yaani watu leo utasikia mhubiri asipofanya nini? Asiposema utapokea gari. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Watu wa leo hawasikii kama wamehubiriwa. Utapokea gari, utapokea container kutoka China. Nani alipoteza container kutoka China ndio upokee? Watu wengi wanataka kuambiwa maneno laini. Wanataka kuambiwa vile ambavyo watabarikiwa. Sikia, sio vibaya kubarikiwa, lakini ili ubarikiwe lazima ukubaliane na matakwa ya Mungu, mwalimu wangu. Naam. Ili watu wabarikiwe. Na leo watu wanataka mibaraka, lakini mibaraka ambayo wanatafuta kwa njia ambayo si nzuri, maana wanataka wadanganywe na wahubiri. Sasa mwalimu wangu, naam, unaona? Ndio. Sasa ili watu wabarikiwe kwa njia ambayo Mungu anataka, unaona? Hebu nisaidie Kumbukumbu la Torati 28 aya yake ni ya kwanza. Sikiliza, Mungu anasemaje? Watu leo wanataka utajiri wa haraka, na lazima aambiwe utabarikiwa, utanunua gari. Si vibaya kununua gari, lakini si upate hiyo gari kwa njia ambayo ni nzuri na njia ambayo inamtukuza Mungu. Sasa sikiliza maandiko vile anasema, sema usikie. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sikiliza, Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Kumbe watu wanahitajika kusikia sauti ya Bwana Mungu wao. Endelea. Kwa bidii. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Endelea. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Endelea. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Soma. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikie hapo sauti ya Bwana Mungu wako. Inasema, soma, utabarikiwa mjini. Utabarikiwa wapi? Mjini. Endelea. Utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa mashambani, yaani hata katika shamba lako Mungu atalibariki. Endelea. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Na utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Tulia mwalimu wangu. Kwa hivyo Mungu anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kuyatunza na kuyashika maagizo yake, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Lakini watu wengi leo hawataki kusikia hivyo. Watu wanataka waambiwe utabarikiwa, lakini hawataki ukweli. Wanataka waambiwe maneno yadanganyayo. Unaona mwalimu wangu? Ndio. Watu wanataka hivyo leo. Watu wanataka hivyo leo. Hebu rudia Isaya 30 mstari wake wa 9. Tukielekea kumaliza kipindi cha uchambuzi wa Biblia, kisha tuingie kipindi cha unabii wa Biblia kwa njia ya picha. Sasa usikie. Kwa maana watu hawa ni watu waasi. Kwa maana watu wamekuwa watu waasi, watoto wasemao uongo, na watu wamekuwa waongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Ati watu hawataki kusikia nini? Sheria ya Bwana. Ati watu hawataki kusikia nini? Sheria ya Bwana. Lakini watu wanataka wabarikiwe, lakini hawataki kusikia sheria nani? Ya Bwana. Soma usikie. Inazidi kusema, waambiao waonaji msione. Wanawaambia wale wanaojidai kuwa ni waonaji, msione. Na manabii, msitoe unabii wa mambo ya haki. Na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuambieni maneno laini. Ati watu wanataka maneno laini. Watu wanataka maneno laini. Sasa hapa tutakuwa tunajifundisha Biblia vile ilivyo, maana ni lazima kweli na uongo ziweze kutenganishwa, maana watu wengi leo wamedanganyika. Kuna uwezekano mkubwa sana. Kwa hiyo tutakuwa tunachunguza kila siku. Mungu atakapotujalia neema, tutakuwa tunaendelea kujifundisha, maana tumeona msingi wa Wakristo wa kweli lazima ukubali Biblia iweze kuongoza, na lazima ukubali kufundishwa na Biblia, na lazima ukubali kuonywa na Biblia, lazima ukubali kuonywa na Biblia.
ili wao Wakristo ambao wamekamilika wapate kutenda kila tendo jema. Kwa hivyo wapendwa, tutaendelea kujifunza pamoja na tunawakaribisha hata viongozi wa dini, tunawakaribisha kwenye mkutano tuweze kujifundisha neno lake Mwenyezi Mungu kwenye viwanja hivi kwa muda ambao Mungu kwenye mafundisho ambayo tutakuwa tunajifundisha wadhamiri. Yani sisi hatulazimishi mtu kuamini ama kukubali kile ambacho tunachokizungumza, maana kila mtu ana uhuru wake, lakini kwenye mafundisho yetu tunakubali watu waulize maswali, watu watulize kuhusiana kile ambacho tumefundisha. Kwa hivyo ukisikia kitu ambacho tumefundisha na labda ukubaliani nacho, unaruhusiwa kuuliza swali ama useme wahubiri hapo hivyo sivyo ilivyo. Kwa hivyo kwenye mafundisho yetu maswali yanakubalika, maana watu wa kweli ama wahubiri wa kweli lazima wanakubali kuulizwa maswali. Msomaji, Petro wa kwanza 3:15. Wahubiri wa kweli lazima wakubali kuulizwa maswali kuhusiana na kile ambacho wanafundisha, lazima wakubali kuulizwa maswali. Soma sikia. Katika Petro wa kwanza 3:15 anasema, inasemaje? Inasema hivi, muwe tayari siku zote kumjibu. Maandiko inasema tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu. Tuwe tayari siku zote kumjibu kila mtu atuulizaye kuhusu tumaini lililoko ndani yetu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kumbe wakati tunajibu watu lazima tuwe na upole na pia tuwe na nini? Na hofu. Kwa hivyo tunawakaribisha watu wa Mungu. Ukiwa na swali, kiti iko hapa, unakuja tu kwa utaratibu kama mtu wa Mungu, ili ya kwamba tuweze kusaidiana katika maswali ambayo ni maswali ama maswala ya imani, maswala yanayohusiana na mambo ya imani. Ukiwa na swali, unakuja unaketi kwa kiti vizuri, ukiwa umetulia, unauliza swali na swali unajibiwa sawa na maandiko. Kwa hivyo wahubiri wa kweli wanakubali kuulizwa maswali, na sisi tunakubali kuulizwa maswali, na sisi tuko tayari kujibu maswali ya watu. Kwa hivyo Mungu aweze kutubariki sana, neema ya Mungu watoshe, hata wale ambao wanaenda nyumbani Mungu aweze kuwalinda, na wale ambao tunaoachwa na wao Mungu aendelee kutujalia neema ya kujifunza pamoja, na zaidi ya yote amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi wapendwa. Asanteni, tutakutana siku ya kesho masaa kama haya kwa ajili ya uchambuzi wa maandiko. Leo tulikuwa tunaweka utangulizi, kisha kesho tutaanza safari ya kujifundisha kwa undani Biblia. Lakini kwa sasa ninakukaribisha ili ya kwamba tuweze kuingia katika kipindi cha unabii wa Biblia, ili ya kwamba tuweze kujifunza pamoja unabii wa Biblia kupitia kwa picha ama kupitia kwa video. Karibuni sana tuweze kujifunza unabii wa Biblia, maana leo watu wanadai kuwa manabii, lakini wanaodai kuwa manabii hawawezi fundisha kile ambacho kimeandikwa na Biblia. Lakini watu wengi wanadai kuwa manabii, wanatoa unabii ambao uko ndani ya Biblia. Kwa hivyo kuna unabii wa Biblia. Msomaji, ili tuweze kupata kipaza sauti, msomaji kaa kwa kiti, sikiliza. Kuna umuhimu mkubwa wa kuchunguza unabii wa Biblia, maana Mungu alituwekea unabii wa Biblia ili ya kwamba tuweze kuelewa tumetoka wapi, tunaelekea wapi na tunaenda wapi. Yaani Biblia inafunua historia ya dunia tangu mwanzo mpaka mwisho. Sasa sikiliza kwa makini, wale wanaochunguza unabii wa Biblia, yaani ambao umeandikwa ndani ya Biblia, sikiliza vile maandiko yanasema kuhusu Ufunuo 1:1 mpaka 3. Inasemaje Biblia?
mpaka 3. Wale ambao wanaochunguza unabii wa Biblia, Mungu anasemaje kuhusiana na wao? Maana hawataweza kupotea ama hawataweza kuingia kwenye udanganyifu wa siku za mwisho. Soma usikie. Inasema Ufunuo 1:1 mpaka 3. Ufunuo wa Yesu Kristo. Sikiliza maandiko. Ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi. Sikiliza. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Kwa kwanza ni ufunuo wa Yesu. Na huo ufunuo amepewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kwako nini? Upesi. Kumbe kuona alionyeshwa mambo ambayo hayana budi kwako upesi. Kuna mambo ambayo yameandikwa ndani ya Biblia na hayana budi kufanyika, hayana budi kwako upesi. Soma usikie. Naye akatuma kwa mkono wa malaika. Naye akatuma kwa mkono wa malaika. Lea. Amwonyeshe mtumwa wake Yohana. Amwonyeshe mtumwa wake Yohana. Changamka msomaji. Aliyeshuhudia neno la Mungu. Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu. Na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na ushuhuda wa Yesu Kristo. Lea. Yaani mambo yote aliyoyaona. Yaani mambo yote aliyofanya nini? Yaona. Ati mambo yote aliyofanya nini? Yaona. Soma tusikie. Heri asomaye. Sikiliza. Hapa ndio kuna umuhimu wa kuchunguza unabii wa Biblia. Maandiko yanasema heri asomaye. Inawezekana mpendwa haujui kusoma. Inawezekana haujui kusoma. Lakini sikiza, maandiko yanasema heri asomaye. Kwa hivyo wale ambao wanaosoma unabii wa Biblia wamebarikiwa. Soma usikie. Heri asomaye. Heri asomaye. Na wao wasikiao maneno ya unabii huu. Na hao wasikiao maneno ya unabii huu. Endelea. Na kuyashika yaliyoandikwa humo. Na kuyashika yaliyoandikwa humo. Kwa nini? Kwa maana wakati ukaribu. Ati wakati umefanya nini? Ukaribu. Kwa hivyo wale wanaochunguza unabii wa Biblia, sikiliza. Jambo la kwanza, wamebarikiwa wale wanaosoma unabii wa Biblia. Jambo la pili, wale wanaosoma unabii wa Biblia wamefanya nini mwalimu wangu? Wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Heri asomaye na wao wanaosikia. Wale wanaosikia pia wamebarikiwa, na wale wanaoshika mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo wamebarikiwa. Na maandiko yanasema kwa maana wakati umefanya nini? Ukaribu. Kumbe wakati umefanya nini? Umekaribia. Wakati umekaribia. Wakati umekaribia wa kurudi kwa Yesu. Na wale ambao watakao wanachunguza unabii wa Biblia basi watakuwa wamebarikiwa. Wale wanaosikia watakuwa wamebarikiwa, na wale wanaoshika. Kwa hivyo si kusikia tu na si kusoma tu, lakini pia tunahitajika tushike mambo ambayo yameandikwa humo. Kwa hivyo naomba niweze kumkaribisha, tuweze kuomba kisha tuweze kukaribisha kipindi cha unabii kwa njia ya picha. Tunaomba. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa sababu ya kutujalia neema kwenye viwanja hivi, ili ya kwamba tuweze kuendelea kutoa ujumbe ambao ni ujumbe wa mwisho duniani. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ya kuongoza katika somo ambalo lilikuwa nyuma yetu ambalo limeisha. Hivyo basi tunapoenda kuingia katika somo lingine ambalo ni unabii wa Biblia, Bwana endelea kutujalia neema, endelea kutujalia nguvu zako, ili ya kwamba watu wa eneo hili na hata sisi pia tukaweze kufaidika na kuandilika ni kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Mjalie mwalimu neema atakayesimama, weka maneno yako kwenye kinywa chake, ili ya kwamba atakapokuwa anatoa neno lako likaweze kuwa na wokovu, ama likaweze kuleta wokovu na uzima ndani ya mioyo yetu, na pia likaweze kuleta mabadiliko na kutungeuza Bwana, tukakurejee, maana hivyo ndivyo unavyokusudia. Inuliwa na utukuzwa kwenye viwanja hivi, utukuze mwanao kwenye viwanja hivi, malaika zako watakatifu wakatulinde. Ndilo ombi letu kwa imani, kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Amina, amina. Mungu aweze kubariki. Karibuni kwa kipindi cha unabii wa Biblia kwa njia